otie no Harrison Chisala, and I'm just about Mohamed Hussein Chisala. Harrison weka ndani kule, weka goli kule. Walter Bwalya anatumia vizuri sana kosi ya Harrison Chisala ambana ujaza mpira ndani ya kimia. Goalkeeper Aishi Salum Manula anabaki anashangaa. Unaweza kujiuliza hawa ni mashabiki wa Nkana FC Red Devils, kama alivyofanya Nkana Stadium Kitwe Zambia, wanakaa chini huku Walter Bwalya captain akienda kuwapa maelekezo. Mara hii Peter Waweru mwamuzi anasema nyanyukeni, rudini kati, aggregate moja kwa tatu. Simba kipress, Simba kishambulia. Harrison Chisara akamimina maji, Walter Bwalya akapiga diving header. Aishi Salum Manula hana cha kufanya zaidi ya kuona mpira unaingia kambani. Gana wanawasalimia mashabiki wanawashangilia hapa kwamba Merry Christmas. Nahodha Walter Bwalya anatanguliza Simba, anatanguliza Nkana FC. Dakika ya 16 ya mchezo, Simba 0 Nkana FC 1. Mohamed Hussein Chama Clatous, Jonas Mkude, mwana ukome Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka Triposi, akakontrol na kuachia bomb kali, akashuka na mashetani wekundu. Jumla anajibu kwamba Merry Christmas wana Simba. Mashabiki wanapata mzuka, ni goli la kigaidi. Tazama Clatous Chota Chama Triposi mwamba Lusaka akajisetia, akatandika mti mmoja goalkeeper Alan Chiba alijaribu kudive. Brother, familia na kutegemea brother, ukitegua nyonga itakuwa madhara kwa familia. Usem Uchebe ule mwopo unapepea tu namna hii. G Pascal Wawa mpo chini, mchezaji wa Nkana ulikuwa na changamoto kubwa kwake. Mwamuzi Peter Waweru anaita, wakati huo ni kona, jaribu kuzuia mpira ule. Shadrick Malambo zinaongezwa dakika mbili kukamilisha 45 za kipindi cha kwanza. Chezeni Chama inaingizwa ndani, Kagera, yes yes oh yes, MK Fatun Masina in a level aggregate, tatu tatu na aggregate, mbili mbili, ni mbili moja sasa. MK Fatun Masina anapiga kichwa kizuri mno, kichwa cha kubembeleza. Wale wanaolia wako wapi? Wanaoteseka wako wapi? Kwa nini uteseke? Nkana FC wanalia, pole wanalia. Mvutano pale, referee kambia tulieni, wanakwenda. Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pass close. Ninafungwa kwa ligani hili hivi, macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema? Yuko wapi wewe unayeteseka?
wanakuona wana Simba wanafurahia. Hii ndo dhana ya nguvu moja. Nguvu moja. Tatu kwa moja. Tatu kwa moja. Aggregate. Nne kwa tatu. Hassan Dilunga kweka. Wow! Ewa! Yemwe, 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 yemwe. Tatu sikota chama. Marhaba. Marhaba. Mwamba Lusaka. Mzoma sapta sapta. Patrick Osemsu Uchebe unapepea namna hii. Upala unatoka jasho la furaha. Wana Simba wanalia. Hawaamini kinachotokea. Wameshuka jumla jumla na Nkana Football Club. Napiga ramli. Napitia kanuni na sheria za FIFA. Magoli kama haya yanaruhusiwa kweli chama? Triple C, HD pass. Kwa kisigino, Alan Chibwe utavunja. Utavunja mwili huo. Don't try. Sisi ni soka, burudani inaendelea.